Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislamu, hivi unajua hukumu ya baba aliyelala na binti yake kimapenzi na kisha akapata naye mtoto? Haya yote yanapatikana ndani ya channel yetu ya Faraja TV. YouTube unapatikana channel ya Faraja TV, Instagram Faraja TV. Ingia Faraja TV uweze kupata elimu ya mambo mbalimbali ana na masuala ya dini. Dhikrun wa maw'idhatun wa nurun.